Umenishtua bana. Utakuja kuniona pressure. Vipi? Bahati alikuwa anasemaje? Kuna jambo umegundua ama? Bahati alikuwa ananiomba nimsaidie kumtafuta Lulu kwa sababu kakake amemuulizia asubuhi. Lakini ni kama ambaye kakake anahisi kwamba yuko ndani amelala. Maana unajua Lulu huwa ni mvivu sana. Hivyo Rafika amesema anaenda kuzungusha maziwa alafu akirudi aje aongee na Lulu. Sasa tutafanyaje? Sijui watafanyaje wakigundua kwa Lulu hayuko. Sijui watafanyaje wakigundua Lulu tuko naye huku. Sasa tunafanyaje? Sijui watafanyaje wakigundua Lulu amefariki. Ai! Lakini usijali. Njoo tupange mbinu. Njoo. Harakisha basi. Ulisema tamka mwanga wa alfajiri kinong'oneza kwa shauku, lakini upepo lilia ukabeba siri yako. Yalaiti ningejua. Ganda rafiki yangu, hebu nieleze ukweli. Kwani ilikuwaje mpaka hali ikaharibika namna hii? Lulu mpenzi. Niambie wewe. Yaani ujui furaha ndo nao kupata wakati na wewe nyumbani kwangu. Unajua Lulu wewe ni mwanamke ambaye umeniteka sana. Na nasema tu ni kama bahati kupata nafasi ya kuwa na wewe nyumbani mwangu. Kia Mungu ashukuriwe. Nakupenda mpenzi. Nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda pia. Yaani nikikuona kwa kweli naishia hata paa Lulu. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Ganda mpenzi. Naam. Mbona umekimya sana siku hizi? Umenuna ni kama una siri nzito vile. Lulu mpenzi. Niambie. Sina siri yote. Ni mawazo tu ya kawaida. Unajua wanakijiji hawaniamini hata nikifanya jambo jema. Lakini mbona mimi nakuamini mpenzi? Sio kama wanavyosema. Asante. Lakini kuna kitu kipo sawa. Kuna mtu nahisi ananiandama. Mbona unichanganya mpenzi? Ni akina nani hao wenye wanakufuatilia? Sijui ni kina nani wanafuatilia. Lakini gazeti linaniambia kuna watu wananifuatilia. Acha kunipa wasiwasi basi. Lakini usijali. As long as unakuja, acha tufanye leo. Na hivyo ndivyo ilikuwa. Mimi mwenyewe hata sielewi bwana. Yaani kumbe na wewe unajua kufuatilia muda. Yaani sikudhani kama ulikuwa utafika mapema. Sasa mimi kila kitu nimefika sawa. Unaona Ganda kwenye yuko anakusubiria wewe tu. Kwa hiyo fanya hivyo. Sisi tunaenda halafu tutarudi kukisha. Kaka kwa hiyo sikujua. Kwa sababu gani? Tukienda ikifika mida zile kama kunaenda kukucha. Tunakurudisha ukikucha unaamka pale nyumbani unafanya kazi zako hata kakako hataelewa kitu. Nakwambia ondoa shaka kabisa. Wewe hapa kuna muda Unajua safari hii ni ya mwisho. Sasa Ganda, kama nilivyokuambia mimi katika haya maswala mimi na kuunganisha tu silembi. Sasa sikiliza. Nimekuamini. Si mtoto amefika. Mtoto nimekuletea. Wewe bado wewe tu. Wewe fanya mambo yako lakini ujue kitu hiki kimoja. Kabla hakuja kucha inapaswa turudishe kwao. Unajua niishi na ndugu yake yule kabisa na wewe fanya hizo chongo. Mimi naenda. Lakini ukimaliza mambo yako tu nifikie geto kwangu tumrudishe kwao. Sasa hivi mwana. Alafu sasa wewe sikai sana mimi. Alafu uchemshe. Mimi nakwambia siwezi chemsha mwanangu. Sawa fanya mambo yako basi. Usiwazi mwanangu. Pole. Sawa.
Shikamoo kaka. Marahaba dadangu, umeshindaje? Salama, sijui wewe. Mimi niko poa. Nikusaidie na maji? Hapana, maji kwa sasa. Nitie Lulu. Kuna mahali nataka kumtoa. Kaka, Lulu ameondoka tokea asubuhi, hajarudi hadi saa hii. Bahati. Naam kaka. Nakujua. Kuna kitu unanificha? Kuna kitu unanificha. Niambie Lulu iko wapi? Niambie kwa Lulu iko wapi? Kiukweli kaka, Lulu aliondoka tokea jana usiku. Jana usiku? Ndio kaka. Jana usiku? Ndio. Ulimruhusu vipi kuondoka na ni mdogo wako? Na mbona hukuniambia? Sasa asubuhi nimemuulizia. Sasa utamruhusu vipi mdogo wako atoke usiku? Unaona vijana hapa mtaani kama sasa. Kama wanajua. Sasa hii, alafu sikiza. Nikimalizana na hao nakurudia. Achana na mimi. Ninaenda nikimalizana na hao nitakurudia. Niachilie. Naona sasa kwenye imefika. Okay, sawa, hakuna shida. Sasa mimi niko na wazo. Mimi naona ni heri tumzike Lulu usiku bila watu kujua. Hapana. Tumzike sasa hivi. Kwa maana Rafiki alikuwa hapa. Na hisi atagundua kitu. Akigundua Lulu amepotea. Nimeshtuka sana. Sawa. Itabidi tufanye hivyo basi. Basi tufanye sasa hivi. Haraka. Mwenyekiti, karibu. Dada yangu amepotea, leo ni siku ya pili. Aliondoka jana na hajarudi kwenye hichi kijiji chako. Na ulituahidi kuwa kwenye kijiji hichi utaweka amani. Iweje dada yangu apotee? Patia masaa 24. Masaa 24. Masaa 24 wakati toka jana haonekani. Kazi yako kwenye hichi kijiji ni nini? Tafadhali tulia. Sheria iko. Usifanye mambo. Sheria itamshughulikia. Sheria? Unaongelea sheria? Hata mimi na sheria zangu. Nitarudi hapa kesho. Nisipemwona dada yangu, kitakachotokea sitaki lawama. Hapana. Usifanye mambo kwa hasira kijana. Hey.
Achana na mimi, uburusi na nini? Uburusi. Anasema tumsikilize nini? Tumsikilize. Achana na mimi. Hebu twende achana naye. Wale tumjue mambo yake.